You be mumu. You think say they wise? Eh? It is smoky, bro. Continue. Chai. It is very shameful. I'm very stupid. I'm very foolish. How did you be that? Mumu man. God have mercy upon us. What thing be this? What thing be this? Eh? God have mercy upon us. 70 years old man. You are a mumu man. Are you playing? What type of playing is this? God have mercy upon us. Child! Na nikuulize ulipea landlord pesa ulilipa pesa ya rent yenye tulikuachia asubuhi? Mimi niko na vile pesa mmenyeni. Kuna kufikiria nini wewe? Hapa na basi pesa ya nini hapa? It is smoky bo. Sasa sisi tunaana na wewe unapomjua. Wewe unakula na mchezo sana. Wewe bleka pesa. Wewe ni beba na simu huko karibu ni anguka na. Na bado unakunywa soda na sisi tuko na njaa. Eh? Walai si tungangane, Duende job, tuweke job asubuhi, at least tupatika kitu, inoche jioni tukuleka kitu, bro. Awa mungono too much. Hizo garama zote, na uliambia mkore hizo staff zote, hae. Poleni, nini. Mdo yako ni mbaya asubuhi, umekulo mbaya api na tuwapi. Tuna kushukulike kila kitu kwe nguo, nini, kila kitu, na uuoni. Eh? Wee, that's my end. Bro. Suno jiwe ni mkubwa. Umekula pesa ngapi? Ume nishitana miaka ngapi wae? Ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi? Think say they wise. Madi ya basoda, madi ya babudu uja maana chukwe na yo hapa. Chupe ngapi? Umekunye marang soda ngapi hapa? Ini ya tano, sindi? Situ wate tutoke job asubuhi, man. Tutoke asubuhi, man. Tutoke asubuhi, man. Tutoke asubuhi, man. Ine smoke ibu. Bro, I don't know. Ine take in the air. Which is very shameful. God have mercy upon us. Are you playing? What type of playing is this? God have mercy upon us. Ninja, asubuhi si tutoke tuende utafute mboka ukalishe. Pesa yenye tulikupea ulipe rent ya huu mwezi ujalipa, usiju na jispoil na madiaba, sijui madiaba mkate na nini hapa. Pole. Kwenda huko. Kuna kitu cha pole na la. Pole. Sasa nikupate hapo. Nikupate hapo. Ndugu yangu, wewe unajua tumetoka mbali kama mchanga hicho. Eh? Unajua tumetoka mbali kama mchanga hicho ndugu yangu. Hiyo ni uzembe kwani. Wewe ndugu atoka nitoke. Hakuna. Ndapo atoka nitoke. Man!
Saudi Arabia. And I'm being a mother to be tagged.